ni kuuliza serikali yetu kuu na pamoja na idara ya Railways, hii mambo ya kubomoa mali za watu, hiyo mambo haina maana kufanya mambo kama hiyo katika karne ya 21st century. Vile tulikubaliana pale Sagana ni kwamba tukitaka kubomoa tunapatia watu notice, mtu ambaye amepatiwa lease na ako na approval documents ajenge ghorofa 20 ama ghorofa 10, kama yatabomolewa basi ambue yes tulikupatia lease, tumekupatia approval, lakini tunataka kubomoa, tutakompensate namna hii, nyinyi hamna lease, nyinyi tuwapatia notice. Lakini wananchi jana okalau wananchi walikuwa tayari kutoa mali yao, haikuwa haja kubomoa kupiga chuma na hiyo vitu, ilihitaji tu siku moja tu peke yake. Kama governor niambiwe, mimi sikuambiwa, kama governor niambiwe, governor watu yako wanatakikana watoke kwa railway, basi kuambia kwa heshima toeni mali yenu, na walikuwa wameanza kutoa wakati walikoja hata kuvunjiwa. So niulize kwa heshima kuu, najua wakati niongea na MD wa railway Philip alisema kwamba walikuwa watasimamisha hiyo, na natoa shukrani county commissioner aliyeenda akasimamisha hiyo bomwaji ili wananchi wetu waweze kutoa mali yao. Lakini ile mali nyingine county commissioner imebomolewa ni mali iko na lease, wako na lease ambao bado zinaendelea na approvals, hiyo wata sort out na railway, na natumaini watakuwa compensated kama vile watu wengine wao compensated wakati mali yao imeharibiwa. Kwa hivyo niulize tu tufanye kazi kwa kuelewana, kama kuna kitu inahitajika.